Mzee Kasubi ameuliza amesema katika darasa moja nimezungumza kwamba kuna mtume alikuwa akioga na mke wake kwa kutumia chombo kimoja, lakini aliyesimulia pokezi lile ambaye ni Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba mtume hakumuona, hakumtazama, na yeye hakufanya nini? Hakumtazama. Sasa anauliza, wakati wa mechi mtu na mwenzake inakuwaje kisheria? Inakuwaje kisheria? Hilo ndio swali la Mzee Kasubi. Swali la kwanza. Haya, swali la pili. Yeye kashafika alhamdulillah. Ndio. Na hujafika alhamdulillah, kashafika Allahu akbar. Sasa na wewe umetufundisha kwamba ukisema subhanallah ikite kwenye nyoyo. Sasa inakuwaje hapo? Kabla hujamaliza yeye kashamaliza na ana dua nyingine huko, anaendelea. Na wewe unataka uharakishe ili uende naye. Swali la kwanza. Sawa. Swali la pili umetuambia kwa Mwenyezi Mungu anapenda kusifiwa. Sawa. Naam. Sasa je, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mafundisho yenu nyie anapenda kusifiwa au kufuatwa au anachopenda yeye nini? Mtume. Naam. Anapenda kusifiwa au kufuatwa? Naam, nikianza na swali la Mzee Kasubi, ameuliza kuwa Bibi Aisha alioga na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyosimulia Bibi Aisha. Aisha anasema kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min ina'in wahid, nilikuwa naoga mimi pamoja na mume wangu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kutumia chombo kimoja. Falam yara minni walam ara minhu, Mtume hakunitazama, hakuniona, wala mimi sikufanya nini? Sikumuona. Hadha yaliqu bimaqami nabii sallallahu alayhi wasallam, hili linafanana na maqamu ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na wapo katika wasomi ambao wamesema ni karaha, sio vizuri mtu kuangalia maungo ya siri ya mwenzake, mke kumtazama mume au mume kumtazama mke. Mtu unakaa unakodolea macho kabisa, wenyewe wamesema haifai nini? Haipendezi, ni karaha. Na wengine wapo walioenda mbali wakasema inapunguza nini? Inapunguza ile swafaa alqalb, inapunguza. Wengine wameenda mbali wakasema yurithul ama, kutazama kuna rithisha nini? Kuwa na kiza, yani kutoona hidayah, tazama sana. Sawa. Kwa hilo ni karaha kwa mujibu wa baadhi ya wasomi akiwemo al-Imam Rafi'i alayhi rahmatullah, lakini kuna wengine wamesema inafaa nini? Inafaa, na ndio wapo wengi wanasema inafaa kutazama. Tumeelewana vizuri kwa sababu lile lilikuwa linaendana na makami ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wakasema yajuzu nadhar ila farji zawja au ila farji zawji, sawa, inafaa kutazama kiungo cha siri cha mke au kiungo cha siri cha nani? Cha mume. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tupo pamoja Mzee Kasubi? Haya, swali la pili kuhusiana na tasbih. Na ndio nimesema hapa, nimesema mitazamo miwili.
Mtazamo wa kwanza wanasema kwamba ni karaha, haipendezi, kwa mujibu wa hadithi ya Bibi Aisha inayosema kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min ina'in wahid, nilikuwa mimi na mume wangu tunaoga kwa kutumia chombo kimoja. Falam yara minni walam ara min, hakuona maungo yangu ya siri wala mimi sikuona maungo yake ya siri. Huyu ni nani? Aisha. Lakini wasomi wakasema hadha mahsurun fi maqami nabii sallallahu alayhi wasallam, hili linabaki katika makamu ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na kuna hadithi, lakini baadhi ya wasomi wamesema ina udhaifu. Wamesema kwa kuangalia maungo ya siri kunarithisha wakati mwingine mtu kuwa na upofu wa kutoona mwongozo. Ushanipata vizuri sizungumzie ile ama kwamba mtu anakuwa kipofu, ama kwa maana ya kutoona nini, uongofu, yani kwa maana anakuwa ni mzito katika kufuata mwongozo kwa sababu ya kufanya nini, ya kutazama. Na tuwatazame, tuangalie watu wengi ambao wana tabia kuangalia hizi picha za nini hizi za mtihani, hizi picha mnazihitaji, si picha za nini shekhi? Nisaidie, jina gani? Picha za nini? Picha za ngono. Mnawaonaje? Wana matatizo, wako mbali na mambo ya nini, sawa sawa. Kwa hiyo wao wakasema kwamba an-nadharu ila al-farji yurithu al-ama, akiwemo al-Imam Rafi alayhi rahmatullah, na huyu ni katika a'immati ash-Shafi'iyya, ni katika wasomi wakubwa wa madhehebu ya nini, ash-Shafi'iyya. Lakini kauli inayotegemewa kwamba yani sio haramu, sio nini, sio haram. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tumemaliza hapo mzee Kasubi haya bado uliza mzee wangu. Ndio wakati wa kupalia shamba mpaka kwenye wakati wa kupalia shamba. Na mwenye macho ya moyo hahitaji kutazama sallallahu alaihi Muhammad, linahitaji kutazama jamani. Mzee wetu mzee Salu nahitaji kutazama, si moyo tu unaona wenyewe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Haya tayari mzee Kasubi. Haya, alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh wangu wenye radhi anasema sallallahu alaihi, amesema kuna kipindi kama tulivyosema umuhimu wa hizi nyiradi baada ya sala, lakini unakuta imamu anasema subhanallah wakati anaingia kwenye alhamdulillah, maamuma wengi wanakuwa bado ile subhanallah hawajafanya nini, hawajaimaliza. Tumeelewana vizuri? Sasa hii inakuwaje? Sisi tunasema kwamba kuambia maimamu na waumini, kwa sababu ili jambo lina sura hizi mbili. Wakati mwingine maamuma anakuwa ni bati, anakuwa ni mzito sana, sawa sawa, na maimamu kwa sababu wamekuwa ni watu wa kuleta sana adhkari, kwa zile ni nyepesi ile subhanallah. Yani anaweza akaenda subhanallah, mtu kama anaweza akasoma hata Yasini 40 kwa siku, subhanallah naona zile ni dakika moja tu, umeona. Kwa hiyo tunashauri maimamu wazingatie hali za nini, za maamuma, kama ilivyo katika suratul Fatiha. Imamu akisoma suratul Fatiha baada ya amin, aache nafasi ambayo maamuma anaweza kuikamilisha nini, alhamdulillah. Sio kwa kuwa yeye amemaliza anaacha sekunde 5 tu alafu anaanza kuingia katika sura nyingine. Aache nafasi ya kutosha kumwezesha maamuma afanye nini, amalize. Hal kadhalika katika tasbihi aende nao, yeye akishamaliza aweke kama sekunde zake 3-4 baada ya kumaliza, ili maamuma naye ambaye alikuwa na aende naye taratibu. Tumeelewana vizuri Naam. Kwa hiyo hilo nafikiri limejibika. La mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anapenda sana kusifiwa. Hakuwa anapenda sana kusifiwa. Alikuwa anapenda sana kufuatwa. Alikuwa anapenda sana kufuatwa. Tumeelewana vizuri Mtume alikuwa anapenda sana kufuatwa, sio na uhalisia, sio kwamba hili nasema kwamba ndo kwenye yale mambo yetu.
yale mambo yaendelee kubaki, kwa sababu kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika jumla ya kuhamasisha watu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyofanya kwenye maulidi, anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zinatajwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi zinatakiwa kukithirishwa ili watu wazidi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakijua tabia za Mtume watakuwa wepesi kufanya nini? Kumuiga. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana vizuri eh? Naam. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Baada ya hapo, Sheikh Abdu, dua, maana ndo mwenye dua yako hii. رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر، رب وفقنا.